40, 35, hajaoa na hajaolewa, spirit of delay. Na ukimuliza anakwambia sijui, na si kwamba hataki kuoa, na pia bado anajiona hataki kuoa. Mtu chochote kila ambacho unafuata, it is just about to be there, but you will never reach it. Just about to reach it, just about to receive it, you don't get it. Spirit of delay. Mpaka yule ambaye alikuwa akusaidie anakufa, the project is in the pipeline, bado unasubiri tu. Kuna mtu aliniambia, basa, yule mtu ambaye alikuwa apeane kazi kwa mtoto wangu amekufa, lakini file iko kwa ofisi yake, mwingine ndiye ameingia. File iko hapo, kazi nafasi iko, hapewi. Sasa kuna kitu kinaitwa divine authority. Divine authority hutuma roho kwa nguvu ndani ya yule mtu ambaye ako in charge, alafu anaingiwa na roho ya kushughulikia watu, kila mmoja anapata haki yake. Divine authority, hiyo ndio nitatumia mpate haki zenu. Iko ngine tena ya mwisho. Kuna accident tulipata tukitoka Kuibuye tukiingia Kisii, fika mahali kulikuwa kunaitwa Runga. Hapo Runga tulipata accident. Sasa kuna mahali kwa kati alikuja kwa hospitali, mahali tulikuwa huko Matata hospitali ikiwa UGIS. Walikuja watakufamia, watasema iwaita kupeleke kesi, ndio tutaweza kufanya kazi. Na tuliwapea kesi. Hiyo kesi iliisha 2020 mwezi wa 10. Ilikuwa tulipe pesa. Lakini juzi kabla sijakuja hapa, tulienda mpaka hapo UGIS kwa hao maadvocate. Watuambia hiyo kesi yenu unajua imerudi nyuma. Sasa unajua watu wanalipwa kwa ile kesi. Ni watu wana... It is the same thing that happened to you about Moi Wamalwa thing. The same thing happening now. The same God will solve both the problems. Hii mic yangu inatesa, please. Hii mic inatesa.